Wewe ni nani unasema kwamba Rayvanny hawezi kuja kumzidi Diamond? Sisi tunaheshimu anachokifanya Diamond. We appreciate it. Tuna appreciate Diamond ni mmoja wa watu ambao wamemkuza Rayvanny. We appreciate. Lakini usije ukaniambia na urefu wako na kibiongo chako kichokosa nani? Msingi unakuja unaniambia ti Rayvanny hawezi kumzidi nani Diamond. Wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Tunajua mimi na siri zao nyingi. Na kila choniponza mimi kwa sababu najua siri nyingi. Mimi najua. Hata ile gari alionunua amenunua kwa kamari. Alicheza kamari akalamba milioni 100 akanunua. Anasifia ti Diamond amemnunulia gari. Diamond amemnunulia gari. Diamond anamlipa. Mwendi anamlipa. Anamlipa nini? Gari ile ametusua kwa kupitia nani kamari. Hakuna asiyejua. Sasa sindete kibiongo chake na pua lake kama nani? Msokoto wa Bob Marley. Atulie kama alivyo. Usimguse, narudia tena. Huyu kipua migurubaja na wengine, tafadhalini natoa onyo. Rayvanny sio msanii wa kuguswa. Rayvanny Mcvoice, msiguse. Msiguse. Mimi niko radhi nifungwe kifungo cha kwenda jela maisha. Nipo radhi shingo langu ili likatwe litupwe kule Rayvanny abaki salama. Kwa naomba Rayvanny asiguswe. Na natoa onyo, natoa angalizi kwa migurubaja pamoja na kipua na kibiongo. Muacheni Rayvanny kama alivyo. Kuna watu wametumwa kumchonganisha Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Nimeshawaona. Nawaambia kaeni mbali. Rayvanny anamheshimu sana Diamond Platnumz. Ametoka vizuri kwa usalama na amepewa baraka zote. Management ya Wasafi imembariki vizuri na imempa kibali. Lakini kuna watu wachache wanataka kumtia doa Rayvanny. Wanataka Rayvanny atoke kama alivyotoka Mlasigalapoli. Rayvanny hayuko hivyo, yuko very smart. Tafadhalini, la kwangu ni hilo. Nimemaliza. Lakini mwambieni Mlasigalapoli wenu, kuanzia sasa nimetangaza vita. Nimefanyaje? Yes, anabeba chuma. Mimi sibebi chuma. Ila kuanzia sasa nimetangaza vita. Na amona anapenda sana kupita huko, anaenda huko ni kwao. Kwa sababu njia yangu nayo kaa kwangu mimi. Lazima apite kila siku. Hata juzi amepita na range yake feki. Anaenda huko ni kwao. Nimwangalia, nitamfiatua manati. Lazima apite. Ninapokaa mimi nyumbani kwangu, mimi kwangu ni hapa. Yeye lazima apite aende huko ni kwao hapo juu. Huko ni kwao ni hapo juu. Ni kiasi ambacho naweza nikakaa na manati nikaanza namfiatua na manati. Kwa sababu ana sifa ile range, unatembelea range afu ufungi vio. Jamani, mimi tangu nizaliwe, naona maajabu. Nipo kwangu, niko na nani? Niko kuna mtu nilikuwa naye. Hajafunga vio. Unatembelea range ufungi vio, range. Unajua matumizi ya range wewe? Range ufungi vio, uwasha TC. Nimetoa onyo. Na nimetangaza vita. Kwa wale vielele wanaomvamia Rayvanny wakae pembeni. Lakini natangaza vita kwa Mlasigalapoli. Nimemaliza. Kama kuna mtu ana swali, namkaribisha kwa ajili ya swali. Kama hakuna swali, karibu. Okay, mimi swali langu ni kwamba nyinyi timu Rayvanny, mashabiki, wewe pamoja na Rayvanny mwenyewe, inaonekana mnamogopa sana Diamond. Ndio maana mnashindwa kuzungumza kule. Kwa mfano juzi Rayvanny kapanda kwenye show ya nani? Karudi kapewa bili alipe milioni 50. Lakini nyinyi mnaogopa kusema ukweli kwa sababu mnamogopa Diamond. Ukiwemo wewe, akiwemo mashabiki zake wenyewe, kazi ni kupiga magoti kwa Diamond. Ni uongo au kweli? Mimi namogopa Diamond. Mimi Diamond ananilisha. Mimi Diamond ananivisha jamani. Mimi nimuogope kwa lipi? Wala Rayvanny hamuogopi Diamond. Rayvanny anamheshimu. Na yeye anasema eti ameenda kupiga show kwa Nandi, sio amelipishwa milioni 50. Nani kakwambia? Mbona Watanzania mnapenda kubumba bumba, kutengeneza sintofahamu? Hakuna cha milioni 50 Rayvanny alicho aliyolipishwa, haipo. Ni watu tu wanajaribu kutengeneza maneno, wanajaribu kuumbaumba. Mradi tu yule kijana maskini wa Mungu anajaribu kumchafua. Tafadhalini msimchafue Rayvanny. Rayvanny hayuko hivyo. Ndugu yangu, umenisikia? Nakusikia.
usimchafue Rayvanny na usijaribu. Umeelewa? Siku nyingine nitakurukia na kamera yako hiyo. Yaani Rayvanny sio mtu wa kumgusa. Jamani tuliza maswali ya msingi. Na maswali ambayo anaweza yakajenga. Huyu ni msanii ambaye peke yake maskini ya Mungu Afrika Mashariki. Ndio tunabakiwa tumlee. Hao wengine wanabaki wapuyangaji tu, wanapuyanga. Hamna kitu wanachokifanya. Eh, niliona mikono mingi. Mimi napenda maswali leteni, swali gumu nalitaka. Eh, hey, dada. Mlasigara poli sio mvuta moshi, mlasigara poli au mlamioshi, ehe. Eh. Kesi yako iko gani? Mm. Alafu pia vile vile kuna mzito ni kubwa. Mm. Wewe mimi ni hivyo tatuliwa hivyo, wewe unaona raha. Wewe unasema mimi natoa nani? Mimi ni hivyo tatuliwa hivi ubongo mpaka umesheki wamekuja madaktari kutoka India, wewe unaona raha. Sasa kwa taarifa yako mimi ndio nimefungua mashtaka kwa sababu mimi nimevamiwa na watu. Kwa hiyo mimi hapa tayari nina faili. Yes, ana faili ile ya mwanzo la kusema mimi ninamchafua. Mimi nina faili la kuvamiwa. Kwa hiyo tutakutana mahakamani, mwenye faili la kuchafuliwa na mwenye faili la kuvamiwa na majambazi. Maki wametumwa vibaka. Sisi tutakutana mahakamani sasa tuone hiyo faili la nani litakuwa kubwa. Swali lingine. Uliza. Mr. Pimbe, wewe sasa hizi umeshakuwa mtu mkubwa, najua Pimbe. Mimi ni mtu mzito. Na kuna watu wako. Kuna watu sasa hizi wana nguvu sana, wanaweza kama bodyguard wako akakulinda, kwa mfano Mandonga. Kuna hata uzungumzie kwamba labda Mandonga unaweza kumchukua naye aje kulinda hapo. Umeongea kitu cha msingi sana. Umeongea kitu cha msingi. Tena nilikuwa nimesahau. Nimemtuma Matiabo. Nimemtuma Kinasa Msukuma. Nimemwambia namhitaji. Wamekaa waliniambia bwana Pimbi unahitaji ulinzi. Lakini katika kuchunguza kwangu sijaona ulinzi unaofaa. Sijaona. Kila nikimwangalia sasa ni mwakinyu mdebwedo. Nikimwangalia huyu nani wa Morogoro. Kiduku mdebwedo. Huyu mzalamu nani huyu? Dua Mbabe mdebwedo. Huyu mtoto wa Manzese huyu. Mdebwedo. Mandonga. Ni mtu kazi. Mandonga ni mtu ambaye anaweza shughuli. Na nimemwagiza Kinasa pamoja na Matiabu, hawa mabilionea. Maana nimeambia Mandonga ili kumpata ili awe security wako. Mandonga kumpata. Lazima uwe na karibu takriban bilioni 30 20 25. Mandonga wewe unakataa, kuna mtu anayefanya vizuri anaye trend kuliko Mandonga? Hata wewe unayemsema mlasigara poli na huyo nani? Kuna mtu anaye trend kuliko Mandonga? Sasa nikikwambia milioni 20 35 unakataa nini? Nimemtuma Matiabo pamoja na Kinasa Msukuma. Nimwambia naomba nendeni kazungumzeni vizuri na Mandonga. Nataka Mandonga awe mlinzi wangu. Kwanza sasa nadhani baada ya wiki mbili mtaanza kuona Mandonga ni security wa Mr. Pimbi. Nitazungukwa na Mandonga. Ngumi ya kuzimu. Sasa wewe mlasigara poli wenu ajisutu siku nyingine atume wao vibaka wake. Watakutana na ngumi ya kuzimu ya Mandonga. Ah. Tumemaliza? Kuna swali la mwisho. Ufanye mchezo. Naenda kulindwa na Mandonga. Mandonga anaenda kunilinda. Okay, Mr. Pimbi, kwa sababu umesema nalindwa kama unawindwa sasa kama swala hivi polini. Ni swala naye windwa na uzuri bado hujamtaja naye kuwinda. Labda tu tutajie kwa wanyama naye kuwinda ni yupi tujue. Ni simba? Mimi chui au tembo? Safi. Swala mimi ndio kitu cha ajabu hichi natakiwa mjiulize. Kawaida mimi ni swala maskini ya Mungu. Kawaida swala utasikia anawindwa na mbwa mwitu, anawindwa na mbwa, anawindwa na simba. Umeshawahi kuona lini tembo inawinda swala? Nyie tangu mzaliwe mmeshawahi kuona lini tembo anawinda swala? Anayeniwinda ni tembo. Mnyama mkubwa yule. Mkubwa wapi? Ana ukubwa wote. Tembo sio shughuli yake kuwinda swala. Kula majani.
Eh, sasa tembo ananiwinda maskini ya Mungu. Atakutana na mandonga. Aendelee kuwinda, atakutana na mandonga. Lakini yule anakula majani. Ah, sawa aje tu, tutakutana na mandonga huko mbele.